Kuri na wirigiro bwathiri guchokera Gadera Nterecha Dadaab nyuma ya Weru TV kumurika ogwa bwa karibaru rijo rwa Mumiru baria baronekene kwaga ugite bakirikana kumaru kwa Ntereu kurega kugwatanira kuririkana kwithirite gukiumirira nyuma ya ntumurume umwe wa rurijo rwa Somalia kuragwa ni Mumiru untuburia buratumire nkuchaniji cia thondia gatigati kanduriji jicio ijire nkuchaniji ciumanetie na oguri bwa gintu ndukene. Nyuma ya gisangasa kumira Nterecha Gadera gikugi kumira haria kwerekanaga ati mu matukio umwe ura werekanaga ni Musomalia kuragirwa no na akariko matukira utoro bwao kirigituo kimwe kia borisi na ndethere ni ambirite guchokera Ntereji. Oni ndetete ngwene ndrona manto yambiriria mbungurutha yandro indrona Asomali be abambiri kurona batu bakiora nyumba cieto mbetete nyangwene ko tuweka yani mtora warwire na Musomali ko tuweka yani be koronoe arakua ko tuweka twendito watere mwankio nya e korona twana kasi kethera nimbi bi utuma batu turathina twinthe na mtora na yende rindene watu na tukuitano au ane boyo yange kulisio yuri au batena bya kuria be mama njamburene note kiongozi ni aringililia manto yau ni thaitoro ibete kusuluhiza manto yau na batu wa mwizo mwaka na arua torite milioni mwe na ngirima na yana. County Commissioner Boaz Cherotich na ugete okiribo guchokera na karibare baringekete bambirie biashara chao na bachoke mishie. Tumesema kwamba wale wote ambao wamecamp hapa katika police station mrudi kwenu, usalama tumekuja kuhakikisheni. County Commander atapanga operation ile ya kuhakikisha kwamba mmechungwa, mmeweka ile usalama ya kutosha. Lakini hata hivyo msiwe na wasiwasi kwa sababu wale host community na wale viongozi wa mablocks wametuhakikishia sisi kwamba kuanzia leo iko amani na hakuna mtu yeyote ambaye atatishwa. Akiongera kinyamutharaba Jo Mutune ijo ciumirite kubatethereria na Nkoroki agachiritanĩria gutigira iba kuguneka kinyankoroki. Jambo la pili, tunajua kwamba kwa wale ambao wameathirika mumeumia, na kwa hivyo tumeomba Red Cross iko lori ambayo inaelekea hapa saa hizi. Siwezi sema ni kitu gani iko ndani yake, lakini regional manager mwenyewe Abdikadir niliongea na yeye hapo nikiwa njiani na amesema kuna vitu inakuja na food items. Na kwa hivyo nikirudi kule Garissa vile tutashirikiana tuone serikali imetoa nini kwa upande wa chakula na usaidizi yote ambayo itakuja ili muweze kurudi kwa hali ya kawaida haraka iwezekanavyo. Amwabu wa biashara ibakoromba kuringwa nje kini onto ibetete athara nene. Ende batu tuenda kwa viongozi wetu wetania batu nyatu anto baba ngozi au chumite bawe kainya bo bachokanira rengi bo yaro genda muntu na uru wa kulitaka ngwa yake na ari